Shida kubwa sana hapa Kariminu kwa sababu already landslides zimeanza kuonekana, choo zimeanza kuingia ndani na manyumba already it is hanging. Tunauliza serikali ikuje itusaidie, isaidie hawa watu wetu wa Kariminu kwa sababu tukishida tukisema ati wakuje na wakuji, wakati kutakuwa na fifo, wakati kutakuwa na landslides ingia kwa Kariminu dam, ndio wakati hiyo tutaona watu wamekimbia sana kukuja kuangalia ni nini. So right now tunasema wakuje saa hii waone vile maneno iko, na hatuongezi, ni vile kuko already landslides zimeanza, na tunauliza serikali, cabinet tafadhali ongelezeni hii maneno. Hii mambo ya kushinda tukisema Kariminu Kariminu Kariminu, tuongee hii maneno na ishe mara moja, na pia watu waache kulipwa kidogo kidogo, walipo mara moja waondokee hiyo Kariminu, kwa sababu tunasema kukiwa na fifo wakati huo ndio tutaona mangali kubwa kubwa imekuja kuangalia ni nini mbaya, na already kuna landslide tumewaambia iko, na hata mkikuja kwa ground mtaona iko. So kujeni mwasaidia hawa watu. Hata president walikuwa, wakati alikuwa Kamwangi, alisema tuharakisha hii maneno, tusije tukawa na fifo Kariminu. So, kindly, president, come for us. Come and help us. Kujeni, deputy president, hapa ni kwako. Watu wanaishi, wako na mashida kubwa. So, kindly, kuja utusaidie. Ni kama niko na watoto. Tunauliza hii serikali itusulikia hii kuhusu hii mambo ya Kariminu dam. Na hii matatizo tunapitia hapa. Tunayapitia juu ya hii serikali. Kama serikali ingeingilia juu ya hii mambo tu hatungekuwa hapa. Saa hii tungekuwa tumehamishwa. Kama wangetulipa tungekuwa tumehama. Na hatuwezi hama kama hatujapata kilicho chetu. Juu wenye walilipo bado wao walienda. Sisi hatuendi. Tunaambiwa tuende na tujui tunaambiwa tuende wapi. Tuko na njaa kabisa, kabisa njaa iko tu. Lakini naona hata choo hatuna mahali ya kuenda choo. Unaenda choo, jana kuna mama mwingine alienda kwa hii choo ikabomoka. Saa hii hatuna mahali ya kuenda choo, hakuna mahali, hakuna kitu ya kukula huku. Tunaambiwa tuhame hapa, hii maji tunakuja kufulia manguo hapa. Na choo yenye imebomoka ndio hii. Sasa maji kwa huku chini, hata ukikuja kuchota maji hapa bado unaogopa. Kwa hivyo serikali inafaa itusuhulikie kabisa. Mimi nauliza bwana Ruto, kama tu unatujali, usuhulikia hii mambo ya Kariminu dam. Uhakikishe kila mtu amelipwa. Ndio tuweze kuhamishwa tuende mahali mtu wako safe. Juu tuko hata watoto wetu wako kwa hatari ya maji. Tujuu tusuhulikie tu tulipwe. Lakini wasitulipe kwa sababu tuko na shida. Wasichukue kama advantage ya kutulipa vile wanataka, watulipe vizuri. Vile unaweza pata pesa ya kununua saba. Mana kuja hapa tangu 2022. Marikaanza kuhesabu vitu, makasema matalipa, na hakuna kitu manawashia watu. Sasa tuko na mara kama tatu ine manahesabu, na kuhesabu hatosheki. Mana kuja tena kuhesabu, na hata wanahesabu, na hakuna kitu wanalipa watu. Sasa unaona soo inaanza kuteremka chini na maji ikawa juu. Sasa hiyo maji hata wale wanakunywa maji wanakunywa kitu baya. Na hata nema kama wanakuja, mimi nasema ukweli, wakija waangalia wataona ni ukweli mimi nasema. Sasa kitu ile mzuri ni walipe watu, na watu iko na njaa sana kwa sababu hata madizi iko kwa maji. Kila kitu iko kwa maji. Sasa watu wanaumia sana kwa njaa. Ningiuliza serikali tafadhali waangalie wale watu iko karibu na hii maji, waondoe hao watu kwa kumpatia haki yao, waondoke. Serikali hashughuliki sasa, lakini kama choo hii ama nyumba ikiteremka sasa iwe na watu, wataona wa serikali yote watakuja, kwani wanakujaga wakati ile iko na kitendo inatendeka ya, na hiyo mtu kama anaaga harudi akisikia kitu inafanyika baya ndio wanakimbia. Kwani siwangesaidia watu hiyo kitendo isije kutendeka, wapatie watu wasuhurikie watu zamani. Thank you.
the whole of this area. So you are safe now. What a surprise! It's funded by the ministry. The group called Kairi, and we have intakes and pipelines, and we have inspected them. And we've checked the head, and because above where Kariminu River can reach, then there are around almost 4 bridges before you go to Dika. And also all those sites is built in the impact. Get out of the air.
Tu corra tu na arico nene. Eh. Ó, tá,